Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika mada ya list na tuple, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza aina mbili za operators ambapo ni in na not in operators. Hizi huweza kutumika katika Python kuweza kuangalia kama elementi fulani inapatikana katika listi fulani. Na general format yake, muundo wake unakuwa kama hivi ambavyo unaona hapa. Kuna kuwepo na item. Item ni kile kitu ambacho unakwenda kukiangalia kwenye listi yako. Je, kipo? Alafu kuna hizi operators ama hizi keywords zimetumika hapa in, na hii ya pili unaona kuna not in. Okay? So in inaenda kucheki, je, hii item ipo ndani ya list? Kama ipo italeta jibu la true, kama haipo italeta jibu la false. Lakini na huku chini item not in itakwenda kujiuliza, je, item hii haimo ndani ya listi? Kama kweli haimo italeta true, kama imo italeta false. So acha tuweze kufanya mfano mdogo ili kuweza kuelewa vizuri hii inavyoweza kutumika in na not in. So moja kwa moja tuanze na in, okay? Kuna mfano mdogo hapa, acha tuweze kutengeneza, to define function yetu kwanza ya main. Kisha tutengeneze listi yetu hapa, na listi hii wacha tuiite prod_numbers, nums. Inatosha sawa sawa. Okay, roof ndogo sio kubwa, sorry. Product_nums ambao ni sawa sawa na square bracket zetu. Tunaweka listi yetu mundani, tunaweka element zetu. So tupo na namba za hizo product, kwa ni string, ambapo product ya kwanza inakwenda kwa jina la V475. Okay, then tupo na product kama 4 hapa. Okay, list yetu hii hapa imekusanya element zetu 4 hizi za majina ya hayo product zetu. So baada ya hapo, wacha tuweze kumwambia user aingize sasa namba ya bidhaa ambayo anahitaji, namba ya product. Okay, sisi tumehifadhi product zetu zipo katika listi. Akiingiza yeye, tutakwenda kuangalia sasa, je, hiyo aliyoingiza ipo katika listi yetu ama haipo, kwa kutumia hii in operators ama keyword ya in. So wacha tumwambie aingize, tutengeneze variable ambayo tuiite search, roof ndogo, caps inakuwa ipo on, so search sawa sawa na input. Okay, then tumwambie tu ujumbe, weka namba ya bidhaa, simple message kama hivi, then ataingiza namba ya bidhaa. Na sisi tutengeneze sasa if condition ambayo itakwenda kucheck, je, hiyo namba ya bidhaa aloingiza kwa kuchukua variable hiyo ya search ambayo itahifadhi hicho atakachokiingiza, je, imo ndani ya listi ama haimo. So tengeneze if condition, if search variable yetu hapo juu ni in operators, keyword yetu in tunaitumia hapo. Okay, product_num then colon. So unaona hapa tulichokifanya, if search, kumbuka search ni hii ambayo ataingiza user, namba ya bidhaa itahifadhiwa katika variable hii ya search. Ndio ile pale nilipokuonesha general format tunatumia pale item. Okay, ndio hii kama hapo unavyoona search. Alafu keyword yetu ya in ama operators yetu inaenda kucheki kwenye hii list yetu, je, hii namba ya bidhaa aloingiza user imo ndani ya list yetu. Okay, kama imo basi ije hapa iprint search, koma, tumwambie bidhaa imepatikana katika listi. Simple message. Okay, then kama ikitokea haimo sasa hiyo namba ya bidhaa ambayo ataingiza, else, basi tuweze kumwambia ujumbe kama huu unafuatia hapa, search, koma, tumwambie hapa kuwa bidhaa haijapatikana. Simple message. Okay, so program kama hii tukiweza kuirun sasa hivi, wacha tuweze kucall function yetu ya main bila kusahau, na niweze kuirun tutumia terminal, new terminal. Wacha tu change directory na tuingie katika list. Okay, ni sequence not list, sequence. Click enter and then wacha tuweze kurun
programu yetu. So tumeiita in_note tab, maliza, click enter. Okay, weka namba ya bidhaa. So bidhaa ambayo ameingiza let's say B 457. Ukiangalia hii bidhaa haipo katika listi yetu. So angalia jibu ambalo tutalipata. Click enter, imetuambia bidhaa haijapatikana. Okay? Lakini ikitokea bidhaa akitia jina ambalo ipo katika listi, basi itaweza kuonekana. So acha niweze kuonesha clear screen, and then wacha tuweze kuingiza sasa bidhaa ambayo itakuwa ipo katika listi na tuangalie kweli hii in operators inafanya kazi vile ambavyo tumeongelea. So acha tuweze kurun kwanza na tuingize bidhaa. Okay, tuchukue mfano bidhaa hii hapa na tuingize hapa. Kwa hiyo hii ipo tayari, au sio? Okay. Click enter. Ya bidhaa imepatikana katika listi. Nadhani unaweza kuona hapa. So hivyo ndivyo ambavyo in operators inapotumika. So inakwenda kucheki, je, item fulani ipo katika listi fulani? Kama ipo italeta jibu la true. Kama haipo italeta jibu la false. So kwa upande wa in inafanya kazi hivyo. Vipi kwa upande wa not in? Okay, wacha tufanye mfano mdogo. Hapa tuweze kubadilisha tu search kwa sababu zinafanana, kwa hiyo haina haja ya kuweza kuzunguka sana. Not in, okay, in product. Basi iweze kutoa bidhaa haijapatikana. Ujumbe huu uwepo huku juu sasa hivi. Lakini ujumbe huu uje hapa chini, maana yake kama okay, vice versa hii. So sasa hivi hapa tukiweza kurun programu yetu, weka bidhaa, let's say tunaweka kimakosa ambayo haimo 347, click enter. Unaona bidhaa haijapatikana kwa sababu tumetumia not in, na not in inachokwenda kufanya inaenda kucheki item hii, je, haipo katika product numbers? Kama haipo italeta jibu la true, na ndio maana tukaletewa bidhaa haijapatikana kweli kwa sababu haipo hii. Lakini kama itakuwa ipo, maana yake italeta jibu la false. Okay, na itakwenda kutoa katika else huku. Nadhani umeweza kuelewa jinsi zinapofanya kazi hizi not in na hii in operators, kuweza kuangalia element yako katika list yako fulani. Wacha tuweze kufuta mfano huu, ni kuonesha mfano mwingine hapa ili uweze kunielewa vizuri, pengine bado hujanifahamu fresh. So wacha tufute na tutengeneze listi nyingine hapa, na listi hii wacha tuiite fruits. Okay, matunda. Sawa sawa. Square bracket zetu. Kwa hiyo tupo na apple, lakini pia tupo na banana, lakini pia tunda la tatu tupo na mango, embe. Okay, so list yetu ni hii. So acha tuweze kucheki sasa kwa kutumia hizi operators ya in na not in, element fulani je inapatikana katika list yetu. So tuanze kwa kutengeneza if condition yetu. Tunaanza na item ambayo tunahitaji kwenda kuicheki katika hiyo list yetu. So tutaweka string, tunahitaji kuangalia je banana ipo ndani ya hii list yetu hapa. Kwa hiyo in fruits, jina la list yetu. Kama ipo basi ikileta jibu la true, ipo kweli, basi print hapa. Ndio banana ipo kwenye list ya matunda. So tutengeneze if condition nyingine hapa ambao tucheki kwa kutumia hii operators ya not in. Kwa tuandike hapa tunda gani ambalo tuangalie kama limo ama halimo katika list yetu hii ya fruits. Let's say orange. Okay, chungwa hilo. Not in fruits list yetu. Then kama italeta true, basi iweze kuprint hapa jumbe ikisema hapana, orange haipo kwenye list. Okay, simple kama hivi. Nadhani umeona mfano hapa. So tumetengeneza list yetu ya fruit, tukaweka elementi zetu hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, apple, banana, mango, ndio ambazo zimekusanywa katika list yetu. So hapa tukatengeneza condition ya kucheki kama banana ipo ndani ya hii list yetu ya fruit. Kwa hiyo tumeweka item yetu ambayo ni banana, okay?
in fruit. Je, banana ipo ndani ya list ya fruit? Kwa hiyo ukiangalia kweli banana hii hapa imo, na ndio maana tutaweza kupata ujumbe huu, ndio banana ipo kwenye list ya matunda. Okay, lakini pia tukatengeneza if condition nyingine ambayo tukatumia not in. So tumeweka hapa item ambayo tunahitaji kuangalia, je, haipo kwenye fruit? Kwa tumeweka hapa orange not in, maana yake haipatikani katika list ya fruit. Ukiangalia ni kweli hakuna orange hapa katika list ya fruit, kwa italeta jibu la true. Kwa hiyo na ujumbe huu pia utaweza kufanya kazi, utatoka hapana, orange haipo kwenye list ya matunda. So unatakiwa uangalie pale pa kutumia in na not in, zinafanya kufanana hivi, lakini unaona tofauti uliopo nadhani. So tukiweza kurun hapa hii programu yetu ili kuona output, unaona zimetoka output zote, ndiyo banana ipo kwenye listi, lakini hapana, orange haipo kwenye listi ya matunda. Ukiangalia kweli orange not in fruit, haipo kwenye list ya fruit, ni kweli haipo, na ndio maana jumbe hii ikaweza kutolewa pia. So nadhani inatosha hapa ambapo tumefika. Fanya mazoezi huko, angalia jinsi gani ambavyo zinatumika hizo operators ya in na not in kuweza kucheki element yako miongoni mwa element ambazo zimo katika listi, je, ipo ama haipo. So sina la ziada, ningeomba ulike video hii, ushare na wengine nao wapate kujifunza. Kama bado hujasubscribe, basi ningeomba usubscribe na ugonge alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapoweka tu muendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Usikose video ambayo inafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine ambacho ni muhimu sana katika listi. Asante.